Katika spoti, timu ya Harambee Stars ilivuna ushindi wa magoli matano kwa nunge katika uwanja wa Stade Felix Houphouet-Boigny nchini Ivory Coast kwenye mechi ya kusakata tiketi ya kucheza Kombe la Dunia la mwaka 2026. Timu zote mbili zilipoteza mechi zao za ufunguzi. Mabao ya Harambee Stars yalitiwa Kimiani na Masud, Juma, Rooney, Onyango, Benson, Omala, huku mshambulizi Michael Olunga akitia magoli mawili. Kenya inashikilia nafasi ya tatu kwa alama tatu baada ya kucheza mechi mbili.